Juli, umeletea marafiki? Eh. Wanaitu aje? Nani na nani? Mimi na Kadure. Kadure? Eh. Mami unafunga mlango kwa nini? Eh. Unafunga mlango kwa nini? Kwa... Acha kushika curtain, utavui utakata ati? Sasa unawapatia nini mama yangu? Unawapea nini? Unawapea nini aki? Nakwambia guys huku kuna baridi. Unaona maduve tu. By the way guys wenye mko majuu huku ni mabaridi, manze baridi ni dufe hapa na pale. But today I was not that busy. Alafu kuna nyesha manze, unaona maduve mpaka kwa viti, kuna baridi. Ni wewe rafiki yako mwingine hajasema jina yake mama? Anaitwa Levis. Eh? Na huyu? Ati? Kadure. Kadure. Ay, Julie. Sasa, si waimbie wimbo moja? Ile unanipenda mi? Sasa si umefunga mlango, si wazazi wao watawatafuta mama? Wazazi wao watawatafuta. Eh? Wasindikize na unajua kuna nyesha saa hii ni usiku ni 6:30. Wasindikize? Eh mama yangu. Eh na uto tupembe twako. Unaona vile uko na tupembe? Wasindikize. Waite washike mkono, fungua mlango, umefunga mlango. Na nashangaa umefunga mlango kwa nini? Eh? Na crocs zako ziko wapi ama unavaa viatu gani? Navaa viatu. Auntie anavaa viatu gani kweli? Crocs zake? Akona tu sandals. Lakini ninaweza taka saa hii venye kuna baridi hivi na mvua natumia crocs eh. Aya marafiki bae namsalimia wazazi. Weka Julie wewe, ebu auntie mvua fuate. Auntie wafuate.